Yesu anasema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Ni mstari ambao uko straight. Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Nini maana ya neno hili? Mara nyingi umewaza kuwa na maadui mbali na wewe, lakini kwanza hebu tuangalie jinsi ambavyo mwanadamu ameumbwa. Mwanadamu aliumbwa katika utatu. Nilikuwa nafundisha habari za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba namba za mwanadamu ni 1, 2, 3, 6. Na tukianza na Adam, katika Adam akatolewa Eva, yani 1 ikatengeneza 2. Alafu 3 ni mwanadamu aliumbwa katika Trinity, katika pia utatu. Mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni roho, mwanadamu ni nafsi. Sasa tuangalie kwamba neno la Mungu lina maana gani anaposema kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Tafsiri ya kwanza kabisa ya adui wa Mkristo, tunao maadui watatu. Wa kwanza ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ni adui wa wewe mwenyewe, na wewe ni wa hatari kuliko hata shetani. Adui wa tatu. Adui wa pili ni dunia. Adui wa tatu ndio shetani. Tukianza na wewe mwenyewe, kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Translation ya Biblia au tafsiri halisi ya maana ya Biblia, mwanadamu alipoumbwa, aliumbwa akiwa na mwili wenye hisia 6. Wote tunajua kidogo, tulioenda shule, kuhisi, kuona, kupua, kunusa, kugusa, ulimi, kuonja, kusikia, hizo hisia 6. Na katika mwanadamu yule yule alivyoumbwa, ana kitu kinachoitwa nafsi. Nafsi, ndani ya nafsi, kama nilivyotangulia kusema kwenye maeneo mengine, ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa will au uchaguzi. Ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa mind, akili. Na ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa moyo, mahali unapoficha mambo yako. Na ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa emotions. Kwa hiyo ni vitu vyoko ndani ya nafsi. Alafu pia ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa roho. Mwanadamu ameumbwa, kitu cha tatu ni roho, ambayo ndani ya roho kuna kitu kinachoitwa conscience au conscience au dhamiri. Kwa Yesu hapa alitahadharisha. Na kabla sijaendelea sana, hebu tuangalie katika kitabu kile cha Mathayo pale 10 mstari ule wa 34. Hebu Matilda, hebu nisomee pale mpaka sasa 36 tupate kisa halisi sasa. Neno la Bwana linasema hivi, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hebu endelea hapo. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona thawabu. Amen. Kwa mzigo mkubwa wa mwanadamu, adui mkubwa wa mwanadamu ni wewe mwenyewe, wala si shetani. Simtetee shetani. Shetani yuko kiwango cha 3 huko, kama tutakuja kuja kuangalia. Yaani wewe mwenyewe ndio adui wa wewe mwenyewe. Nafsi yako ndio adui mkubwa sana, ambao yuko ndani ya mwili. Yaani huo mwili wako huo ndio umebeba nafsi. Na ndio Yesu akasema kwamba mtu atatoa nini zaidi ya nafsi? Maana ndani ya nafsi ndio kuna uchungu, ndani ya nafsi ndio kuna raha, ndani ya nafsi ndio kuna matamanio, ndani ya nafsi ndio kuna upendo, ndani ya nafsi ndio kuna kutafuta utajiri, ndani ya nafsi ndio kuna elimu, ndani ya nafsi ndio kuna kila kitu. Sasa nafsi kwa wengine imekuwa mzigo. Kwa nini nasema kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake? Wa nyumbani mwake ni mambo gani? Angalia nafsi yako inapenda kuchagua vitu gani katika will. Maana tumesema ndani ya nafsi
kuna mapenzi, kuna uchaguzi. Badala ya kwamba uchague mambo mazuri, nafsi yako inakupelekea tu kuchagua mambo mabaya, na ndio maana utahukumiwa. Kwa ule uchaguzi unaochagua mambo yote mabaya, badala ya kufanya mema, wewe ni mtu tu always unafikiria mambo mabaya tu, mabaya tu. Kwa hiyo Mungu akukupa will, mapenzi ya kuchagua chochote kizuri, wewe umeshaendekeza nafsi yako katika kuchagua mabaya. Kwa adui mkubwa ndani ya wewe ni wewe mwenyewe. Kwa usipodhibiti uchaguzi wako, ni kwamba utahukumiwa. Usipodhibiti akili yako, Mungu alikupa akili ili ufanye mambo mazuri. Mungu alikupa akili ili uweze kutengeneza vitu vizuri, lakini kama akili yako ambayo Mungu amekusaidia kuwa nayo inakupelekea kutengeneza vitu vibaya, mabomu, vitu vya ajabu ajabu, kubuni na kutengeneza vitu vichafu vibaya, hata bangi, pombe. Mungu akukupa akili hiyo uifanyie vibaya. Mungu alikupa akili kwa matendo ili uifanyie mambo mazuri. Kwa hiyo ni nafsi. Usipoidhibiti akili yako ambayo imebebwa ndani ya mwili, ni kwamba utakuja kuhukumiwa. Ndani ya nafsi tena pia kuna kitu kinachoitwa kuna emotions, matamanio. Kwa usipodhibiti, usiporidhika na huyo mke tuliyekuoza kwa halali madhabahuni, bado umeendekeza tamaa zako kwenda kutafuta wale wengine wawawote, ndio maana utahukumiwa, kwa sababu umeshindwa. Wewe mwenyewe umejishindwa. Wewe ni bosi wa bosi wewe mwenyewe. Wewe ndio maana ukishindwa kujitawala, uweze ukatawala nafsi ya pili. Ndio maana Wakikuyu wana usemi fulani, nilipokuwa nakuhubiri Kenya, wana usemi kwamba jishinde mshinde. Wewe ukijishinda wewe ni rahisi kushinda nafsi nyingine. Wewe mwenyewe ukijicontrol, ukijiongoza, utaongoza mke wako. Mara nyingi hata wanawake tunawaharibu kwa sababu wewe ni mwili mmoja na mwenzako. Utakapoanza tabia chafu, kwa sababu kwenye mwili mnakutana, tayari ile roho mbaya inamwambukiza. Unashangaa mke wako ameanza mambo mabaya kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kujitawala. Wewe ni bosi wa nafsi yako. Kama wewe utajishindwa kabisa, huwezi kabisa kuweza nafsi ya pili. Hata bosi ambaye kuna watu chini yako, kama wewe mwenyewe umejishindwa kujitawala, staff hawezi kukutii. Wewe mwenyewe umeshindwa control macho yako. Je, ungependa uwe kipofu? Macho yako mwenyewe yamekushinda, umeshindwa kuyadiscipline macho yako. Yesu akasema kwamba macho yakikushinda yang'oe, si uchukue kisu. Maana yake yapeleke kwa aliye yaumba, mwambie Bwana nisaidie, macho yamenishinda. Kwa jina la Yesu Kristo, macho yako yapate kutosheka. Ndio maana tunasema uokoke. Ukiokoka macho yanaridhika. Na huyu uliye naye una magari mengi, unatamani tu mpaka uwe uchinje, ufanye ni uongeze mengine, unapeleka wapi? Kwa hiyo macho ni mzigo wako. Macho ndio maadui zako. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Nyumbani mwake wale ndio umewabeba. Umebeba nafsi, umebeba macho, umebeba masikio, umebeba mdomo. Ndio tunakuja huko sasa. Kwa Yesu alisisitiza sana kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Viungo vyako ndio maadui wako usipo wa discipline, na viungo hivi haviwezi kukutii usipovipeleka kwa Yesu aliyeviumba, kavibandika, kaviweka, akasema ni vyema na vinamjua kweli. Ukipeleka mdomo wako kwamba Mungu, ulimi wangu mimi ndio hatari ya maisha yangu, Bwana atakusaidia. Ukimwambia Bwana wangu Yesu, nisaidie, macho yangu ndio mzigo, ndio maadui zako hao, na hao ndio watakaosaidia, watakao kupelekea kuingia kwenye moto wa jehanamu. Maana shetani atumia viungo ulivyonavyo wewe. Tutakuja kuangalia jinsi ambavyo adui huyu anavyofanya kazi. Kwa hiyo adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Moyo wako umebeba mambo gani? Ndani ya moyo umeweka vitu gani? Mungu laiti angepasua mioyo ya wanadamu. Wamebeba chuki, wamebeba hasira, wamebeba uwaji ndani, uzinzi ndani. Ndio maana Yesu anasemaje? Mtu tamwangalia katika maneno yake, yale yanayomtoka ndio yanayojaza moyo.
Kwa ndani, mpendwa, unaweka vitu gani? Na Yesu akija atahukumu kwenye chumba cha moyo yale atakayoyakuta. Kwa sababu umebeba moyo, Yesu anasema kwamba angalia ndani ya moyo wako, cheki maisha yako. Hao ndio maadui zako watakaopelekea uingie kwenye moto wa jehanamu, moto wa milele na milele na milele na milele. Yaani milele haina mwisho. Sikufariji kabisa. Dini haitakusaidia, dhehebu lako halitakusaidia. Neno la Mungu, Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako, ndiye atakayekusaidia. Wote tuliompa Yesu maisha yetu, alitukuta sehemu mbovu tu za hovyo. Watu ambao tulikuwa tumeshindwa na mwili wetu, watu tulikuwa tumeshindwa kutawala macho yetu, kutawala tamaa zetu, kutawala masikio. Wewe ukisikia vitu ni kusikia vitu vibaya vibaya tu, unaga vitu vizuri, unaga habari njema. Ulimi wako umejaa chuki, umejaa sumu. Kwa ndugu mpendwa, adui wa kwanza ambaye tunaendelea naye ni mwili wako mwenyewe, viungo vyako mwenyewe. Na hivyo viungo haviwezi kukutii kama huwezi kumtii Mungu. Kama huwezi kumtii Mungu, viungo vyako haviwezi kukutii wewe, kwa sababu hivyo viungo vinaliyevitengeneza. Gari inamtii aliyeitengeneza. Gari haiwezi kugoma kwa makelika. Gari haiwezi kugoma kwa mtu aliyeitengeneza. Wakina Dr. Diesel, wakina Scania, wakina Noah, haya ni majina ya watu haya, wakina Nissan, wakina nani. Hii gari yani inatembea, mwenyewe aliyeitengeneza anajua imeharibika mahali fulani. Kwa na wewe kama kuna kitu kinakusumbua, macho yanakusumbua, wewe ukiona mtu wote unaona ni wake zako tu, mpaka wake za watu. Na ndio adabu ya pombe. Pombe ukishalewa unaona wote ni wake zako. Ndio adabu ya pombe mbaya. Ndio maana Mungu anasema kwamba msilewe kwa mvinyo, acheni pombe. Maana pombe inapelekea mambo mabaya. Na rafiki wa pombe ni uzinzi. Kwa adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwako. Mdomo wako ndio adui wako namba moja. Ukimdhibiti unaenda mbinguni. Masikio yako ndio adui yako. Ukiadhibiti unaenda mbinguni. Ulimi huo, kugusa, kuonja, zile hisia sita, nafsi yako. Ndio maana Yesu akasema kwamba mtu atatoa nini zaidi ya nafsi yake. Kwa hiyo adui wako wa kwanza ni wewe mwenyewe. Ukijitawala wewe, vitu vyote vitakutii. Mchungaji, na swali hapa. Kuna mtu mwingine anatawaliwa na maisha ya ulimwengu. Yaani kwa mfano uzinzi ni hali ambayo naye haipendi. Ndio emotion hiyo. Ndio imemganda tu. Sasa huyu labda ni laana, mfano labda ni laana, uko ashalaaniwa, kizazi chake kilishaza, yaani uko wake labda ulilaaniwa. Sasa lakini yeye anataka kutoka, na yeye bado hapa atakuwa ndio adui pia. Yaani ni adui yake. Kwa nini Mungu atatuhukumu? Kwa sababu tumebeba mwili, tuna roho, tuna nafsi. Na ndio maana Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anaalika watu. Tatizo sio dhambi. Tatizo sio dhambi. Tatizo sio laana. Tatizo sio mikosi. Tatizo sio visilani katika maisha yako. Tatizo ni wewe, ujeuri wa kutokumpelekea Yesu mahitaji yako. Shetani angepewa namna, angepewa fursa ya kutubu, shetani angetubu, malaika walioasi wangetubu. Wewe shida sio dhambi, shida ni ujeuri. Peleka kwa Yesu aweze kukusamehe. Laana zinaondoshwa na Yesu, mikosi inaondoshwa na Yesu. Ndio maana pale msalabani akasema kwamba imekwisha, imekwisha. Mateso yako yamekwisha, laana zako zimekwisha, nuksi balaa zimekwisha. Tatizo watu hawapeleki vitu kwa Yesu. Mnakimbizana na mitume, tena kwa bahasha za pesa. Mbona umetoa pesa nyingi lakini bado mabalaa yako pale pale? Yesu hahitaji pesa yako. Alijua wapo maskini marofa ambao hawataweza kujikomboa, lakini kuna watu ambao wanaliza washirika wa Kristo kwamba hujakombolewa. Wewe ukienda kwa Yesu ukaongozwa sala ya toba, umeshakombolewa. Yesu anapokukomboa haachi chochote nyuma. Anakusafisha mwili mzima kutoka utosi mpaka wayo. Anavunja kila kitu, laana, mabalaa, mikosi. Tatizo wewe ni kumjua Mungu sana tu.
Ndio maana tunapokufundisha, unapookoka, tunamwambia mtu sasa endelea kumjua Mungu. Maana shetani wanawatandika Wakristo maeneo ambayo hawajui haki zao. Kwa ukijua haki zako, kwamba wewe umeokolewa na wewe ni mwanafunzi wa Kristo Yesu, Mungu atakusaidia. Na ukienda ukampelekea madhambi yako yote, matatizo yako yote, kama anavyosema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Shetani apumzishaji watu. Yaani ukienda kwa shetani ndio unaanza mwanzo mwisho, mateso mwanzo mwisho. Lakini Yesu anapokuona una raha, una furaha, na mke wako na mume wako, ni furaha ya Yesu. Kwa hiyo adui wa kwanza wa Mkristo hatari ni nafsi yake mwenyewe. Yesu akasema kwamba mtu atatoa nini zaidi ya nafsi yake? We mambo ya Mungu unayaona kwamba ni kama ya kuonea aibu. Lakini unapolewa, unalewa mchana, unafanya mambo, lakini kwenye mambo ya Mungu unaona ni kama mustarabu sana. Lakini nakwambia rafiki yangu, shetani anaga ustarabu, shetani anaga cheo, shetani anaga elimu, shetani anaga mtu yeyote wenye wadhifa wote, uwe askofu, uwe nani. Shetani hakuogopi. Shetani agopaga mtu tu ambaye ana damu ya Yesu, ambaye amesalimisha nafsi yake kwa Yesu, amesalimisha mwili wake kwa Yesu. Kwa hiyo adui wako wa kwanza ni nafsi yako mwenyewe, wala shetani yuko mbali. Adui wa pili wa Mkristo ni dunia. Tunaposema dunia ni nini? Ni watu na vyote vilivyoko ndani yake. Samahani mchungaji. Adui wa pili ni dunia. Tunaposema dunia ni nini? Ni watu wakao ndani yake na vitu vyote, magari, fahari, madhahabu, utajiri. Hii yote tunasema ni dunia. Kwanza tumeanza na wewe. Pili ni nafsi yako na ni dunia. Batidu nasemaje? Niko na swali kwenye adui namba 1 hapo. Hiyo nafsi yako au wewe mwenyewe. Kuna watu wengine wanaogopa kwenda kanisani kwa sababu tu anahisi nikifika mchungaji akaniona, akanigusa, pengine naweza nikaanguka pale. Labda nina vitu. Sasa nikianguka wale watu wengine watanionaje? Mimi ni mkurugenzi kampuni fulani, au mimi ni mwalimu mkuu shule fulani. Mimi mbona ni kiongozi wa mtaa fulani? Sasa niende tena kanisani madhabahu kuanguka kupiga mikelele? Siwezi. Anashindwa, au akienda kanisani anakaa huko nyuma ili tu yani hataki vile kupata ule upako. Sio upako, in fact hawa nao angushwa hawa. Wengine ni mapepo, angushwa na mapepo tu. Na hata kanisani kwangu nafundishaga watu wakorofi wote kisaikolojia wanakaaga vitu vya nyuma. Alafu mtu sione aibu kwenda madhabahuni. Pale kwenye altare, pale kwenye madhabahu, ndio pale shida zote Yesu anasimamaga pale kuchukua shida za watu. Kwa hiyo usione aibu, mtu asione aibu kwenda mbele kutubu. Sio kwenda kuangushwa na kusimama. Yaani unaanguka, unaamka na shida 20 kama unaenda na shida 1. Mimi sitaki kule kuanguka huko, ni kwa kimapepo. Yesu anapokuokoa, anakuokoa mazima. Sio kila siku ni mtu mwenye mapepo yamekupagawa. Hiyo ni kwamba watu sasa hivi mitume wanachezea watu. Wanawavalisha, manipulate watu, yani kwamba wanawaroga watu, wanawichi watu. Ndio maana kila siku watu wanaangushwa na kusimamishwa. Ni wale wale. Shida ni zile zile, hazitoki. Mimi siamini Mungu wa jinsi hiyo. Mimi naamini Mungu ambaye akishuka, sikatai kuanguka. Sikatai kuanguka, lakini sio kuanguka kila siku wewe ni mtu wa kuanguka. Nataka uanguke, Mungu akutane na wewe, na si lazima uanguke ndio shida itoke. Yesu akishuka na jinsi nyingi. Sio lazima ushuke, uanguke, ugaregale ndio yani tujue kwamba shida zimetoka. Kuna watu wanagaragara kila siku na matatizo na mabalaa hayaondoki. Ni kama kule kwa waganga wa kienyeji wanaopandisha mapepo. Hayawatokaji wale watu. Kwa mimi nazungumza Mungu wa kweli ambaye akiingia anasaga, anavunja, anamweka mtu huru. Mtu anakuwa huru. Sio kila siku wao unashuhudia ni mapepo yamenivaa, jana yamenivaa, nikakemea akatoka. Sio mchezo huo wa kuigiza. Tunataka Yesu anayefanya kazi ya nguvu na mamlaka
alafu mtu asiangalie status yake, hadhi yake, kwamba hawezi kwenda madhabahuni. Kama utajiona kwamba huwezi kwenda pale, mimi nachoamini my theology, watu wote kama hajaokoka na mapepo tu, ila kuna mengine mastaarabu. Kuna wengine wanalewa, si mchokozi. Kuna wengine pepo lao ni matusi tu. Huyu anayeelewa alafu si mchokozi ni sawa? Kwapi? Kwa mfano uliotoa. Nasema kwamba kama Mungu amesema kwamba msilewe, wewe ukalewa, hata kama hujachokoza. Hata kumwamini Yesu, kutokumwamini Yesu ni dhambi moja kubwa. Kutokumwamini tu. Acha kulewa pombe, acha kuzini. Kutokumwamini ni kumfanya Mungu muongo. Kwa hiyo kuna mapepo ya jinsi mbalimbali. Nafikiri nishafundisha aina 47 za mtu mwenye mapepo. Lakini nachosema kwamba mtu yeyote ambaye hajaokoka anayo. Mengine huwa yanapenda sana kutukana, lakini kulewa hamna. Mwingine anapenda sana ulevi, lakini si mwizi. Mwingine ni mwizi sana, lakini si mlevi. Yaani huyo naye nika project shetani amempa kwamba haka ndio katakako kumfikisha jehanamu. Anaogopa kupa yote ambayo utashtuka. Lakini nakwambia kwamba shtuka sasa, nenda kwa Yesu. Shtuka sasa, nenda kwa Yesu. Kwa hiyo swali lako la kwamba kwa nini watu wengine wanahofu kwenda mbele, huko ndio kujiona. Na Yesu anasema kwamba atakayenionea aibu mbele ya watu, nami nitamuonea aibu mbele ya Baba yangu, mbele ya Mungu wangu aliye hai. Kwa hiyo adui wa pili ni dunia. Tunaposema ni dunia, ni watu, ni vitu. Kuna wengine vitu ni mzigo kwao. Tunaposema vitu ni watu, ndio maana Yesu akasema kwamba kusoma pale Mathayo 10 mstari ule wa 17, anasema jihadharini na wanadamu, kwa maana neno la Mungu linasema hivi, jihadharini na wanadamu kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Yaani ukishamjua Mungu, uwe mwizi uwe nani, hutakuwa na maadui wengi sana, ila tu ingawaji utakuwa maadui na serikali. Lakini jamii iliyotuzunguka mara nyingi inatokea mtu anapookoka, inatokea kwamba hawamtaki. Na wakati amekataa mambo mabaya, amekuwa mtu mwema. Na ndio maana Yesu akasema kwamba ampendaye baba, mama mkwe, ili usinyang'anywe mke wako. Au baba mkwe wako anakutuma hata kwenye mambo ya pombe tu. Wewe akija akiomba hela ya bia unampa. Kuomba hela ya nyamu uweze kumpa. Yesu anasema kwamba ampendaye mama kuliko mimi hanifai. Yaani Yesu angeendelea, apendaye vitu, apendaye wanawake, apendaye uzinzi kuliko mimi, apendaye mali kuliko mimi, apendaye utajiri kuliko mimi, apendaye dhahabu kuliko mimi, apendaye cheo. Kuna wengine yuko tayari aloge mwenzake tu achanganyikiwa achukue cheo kuliko mimi, hanifai. Apendaye mali kuliko hanifai. Kwa hiyo tunaposema adui wa pili ni dunia, ni kwamba mtu lazima ajipime kwamba Yesu au Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu materials, kipi bora? Kuna wengine wameshindwa na dunia. Akiona vita anachanganyikiwa. Ukiona gari mwenzako anaendesha unakuwa na bifu na wivu na fitina. Hiyo ni vitu. Na huyu sio adui mkubwa sana. Maana hiyo kwanza ni want, sio need. Sio mahitaji hayo ambayo yatakusababisha ufe. Ukikosa gari, ufe ukikosa nyumba. Kwa Yesu anasema kwamba anatahadharisha kwamba wewe Mkristo, je, ukiona dunia na fahari yake. Kuna wengine kabisa mchezo tu, sikatai, hata mimi mwenyewe ni mshabiki wa mchezo wa aina fulani, lakini siwezi muda wa mchezo unakaa tu pale wakati wa ibada ipo, lazima uende kumwabudu Mungu. Sikatai watu wasicheze, sikatai watu wasifanye mazoezi, lakini lazima upime. Hii inaitwa dunia na mali na vitu vilivyoko ndani yake, watu pamoja na vitu. Kuna wengine vitu tu vinampeleka mbali kabisa na Mungu. Kwa lazima Mkristo uangalie kwamba aliyeumba dunia anahitaji ushirika pamoja na wewe. Umpende Mungu, umche Mungu, mwishie Mungu, kwa sababu dunia itapita na vitu vyake. Na ndio maana neno la Mungu linasemaje? Aipendaye dunia kumpenda Mungu akumo ndani yake.
anayependa dunia. Sio kwamba tuichukie, hapana. Yaani kuipenda kuliko kupenda pesa, kuliko kupenda vitu, kuliko aliyeviumba. Maana yeye Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Yaani tunapoabudu alivyoviumba kuliko yeye aliyeumba, kwa Mungu ni chukizo. Tunapopenda vitu sana, tunapovinyanyua sana, tunapoviabudu, tunapovisujudu, tunapovikumbatia, wakati Mungu aliyeviumba tunamkataa, kwa Mungu ni chukizo na ndio dhambi, na ndio maana tutahukumiwa, kwa sababu hatukumsujudu, hatukumpa sifa yeye aliyevitengeneza. Kwamba watu wanapenda pesa lakini Mungu hamtaki. Na ndio maana wanafukuzana na pesa, na pesa inawakimbia. Pesa haiwataki, lakini wao wako tayari aweze kupata pesa kwa namna yote, kuchinja, kuua, kuzurumu maskini. Mtu anaweka matrilioni, mabilioni ndani, maskini wanalia, hospitali hatuna, mashule ndio hayo hayana vifaa. Unashangaa mtu mmoja tu. Kwa kweli tuombee sana nchi yetu, na tuombee sana hizi sera zinazobadilika mara kwa mara kwa rais wetu, kwamba vitu vyote, mafisadi wote na wala rushwa. Maana Biblia inasema kwamba rushwa inapofusha macho. Afu rushwa, mtu mla rushwa haangalii, anakusanya vitu vingi, lakini Mungu anasema kwamba watakusanya na hawatavila. Mchungaji, nina mfano hapa kwenye hii swala la huyu adui namba 2 dunia. Mfano wangu ni huu, kwamba tunashuhudia siku hizi mtu anaweza kaa amepata matatizo, ni mgonjwa, anaumwa, lakini wale watu wakuja kumwangalia, mwenye kumletea juisi, mwenye kumpa pesa, labda anataka kukatwa mguu au anataka kufanya operation ya kichwa au ya nini, hawapatikani. Lakini tu msiba wake unapotangazwa, ndipo pale utakapoona watu wanakuja na sare za bei ghali, magari, pesa, watu watakula, watu watakunywa. Huo mfano wangu huu, mchungaji, uko mahali gani? Mimi kabisa napenda kabisa mtu anapoumwa ndio mahali pa kuonyesha bidii zote. Tena unajua, mtu akimtembelea magereza na hospitalini huwa na kuweka alama ambayo hawezi kusahau. Na huu wema wa kufanya mtu ameshakufa si wema halisi, unaitwa ni wema wa woga, ili na wewe ujuzike hivyo hivyo vizuri kwa watu. Lakini laiti kama mngefanya namna kukomboa ile nafsi, wewe endelee kuishi. Kama ni daktari, angeendelea kutibu watu. Kama ni mtu ambaye ana kipawa fulani, angeendelea kuimba. Lakini mnapoonyesha wema, ameshakufa. Ndio maana hata masifa mengi sana, unashangaa mtu akifa ndio unashangaa sifa zinajaa daftari zima. Mbona alipokuwa mzima anaharibika, watu hawakuweza kumsaidia? Au anafanya vizuri, mbona watu hawakwenda kumpongeza? Au alipokuwa mgonjwa, hapo ndipo bidii kabisa za nguvu zingeonekana pale kuokoa ile nafsi. Maana kuugua sio kufa. Mimi kuna watu kabisa ulikuwa ukimuombea unaona kabisa hii nafsi inakwenda, lakini unashangaa ajabu ya Mungu, anapona, anaendelea kuishi. Kwa hiyo huu wema tunaofanya baada ya mtu ameshakufa, ni kweli ni vizuri kwa ajili ya comfort, ya kuwafariji wale waliofiwa, lakini tungeonyesha bidii kabisa kabla hajakata roho. Hapo ndio ingekuwa ni wema mkubwa zaidi. Basi tu kwamba kwa sababu Mungu lazima atengeneze jinsi ya kutuchukua. Kuna wengine hata basi ukimhudumia baada atakufa tu. Basi tu kwamba kwa kweli alihudumiwa, kwa kweli msaada ilitokewa, lakini basi Mungu amependezwa naye. Lakini mtu mara nyingi anapougua, ndugu wanatengeneza kwa hawafiki kwake, hawamsaidii chochote. Lakini akisha kufa, unashangaa cha kwanza ni kwenda kuambush ile nyumba, kunyang'anya mali za marehemu. Hiyo ni laana, balaa. Amesema Kutoka 22 mstari wa 22, 21, 22, ukimuudhi mjane kwa neno lolote na yatima kwa neno lolote, nitakuua. Kuna somo la kufa mapema, nitakuja kulihubiri. Ukitaka kufa mapema, wachokoze watu hawa, yatima, mjane, yani wewe moja kwa moja, Mungu hata kuchelewesha. Tunaendelea na adui watatu. Adui watatu wa mwanadamu na hasa Mkristo ni Shetani. Sasa hapa ni adui wa wote wenye dhambi, watakatifu. Shetani kitu anachokifanya, kwa sababu ni adui aliyeshindwa,
kwa sababu ni adui wa Mungu namba moja, na adui wa mwanadamu pia namba moja, kwa maana ya kwamba hataki mwanadamu aende mbinguni. Na tujue kwamba adui wa Mungu ni adui wako pia, na anayekutesa Mungu ameahidi kwamba atamtesa, na maadui wa kwako Mungu amesema watakuwa maadui wangu pia. Na ndiyo maana chochote kinachokuja kwako ndivyo sivyo, kipeleke kwa Mungu. Kama ni kiungo kinataka kukukosesha wewe na Mungu, maana Mungu alipokuumbia macho yalikuwa mema. Ukiona macho yanakuzidi, peleka kwa Mungu, funga na kuomba, kemea kwa ajili ya hayo macho ya zinaa, ya uzinzi. Wewe ukiona kila mtu tu, yani wewe hunaga mtu ambaye tayari unaanguka hata kabla hujafikiwa, hiyo ni pepo ya uzinzi, ni pepo ya zinaa ambayo Mungu anasema ipeleke kwake. Na kama huyo adui amekuuzi wewe mwenyewe mwenye naye, mpelekee Mungu aliyeumba. Mungu anasema kwamba atamdiscipline. Ndio maana hata sisi wachungaji tunahubiri, sio kwamba tulizaliwa tukiwa watakatifu wema. Tulikuwa ni walevi sana wa pombe, lakini Mungu aliye hai akatuokoa na akatuponya. Kwa adui wa tatu ni shetani. Shetani kitu anachokifanya, anatumiaga kanuni moja inaitwa SWOT. Watu ambao wamesoma leadership wanaijua sana. SWOT ni SWOT. Shetani kabla hajakuja kwako, kuna kitu anatumiaga kinaitwa kanuni ya SWOT. Hii hata nchi inatumia sana, ma-CID wanatumia, nchi zinatumia kwa ajili ya kukamata watu waovu, watu wabaya. Hata pia ni msingi wa kuweza kuendeleza mtu. Hii ni kanuni ambayo unaweza ukaitumia, SWOT. Kwa maana ya kwamba shetani kwanza naangaliaga, S ya kwanza ni strength ya kwako, nguvu zako wewe Mkristo ni wapi, ni nini. Kama ni maombi, shetani kufanya ni kuua nguvu ya maombi, usiendelee kuwa ni Mkristo mwenye nguvu ya maombi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa naangalia nguvu yako ni yuko wapi. Hata serikali inapotaka kumshughulikia mtu mkorofi au mhujumu uchumi, kwanza huwa wanampeleleza. Ndio maana nashangaa kwamba wanasema kwamba upelelezi unaendelea. Kitu cha kwanza ambacho wanafuatilia ni nguvu ya huyo mtu ni nini. Ana bank account na shilingi ngapi, wana freeze kwanza, wana ambush kwamba huyu mtu asitoe pesa, maana ukitoa pesa utakuwa na nguvu. Kwa hiyo ya kwanza shetani anachoangalia kwamba una nguvu gani katika Mungu wewe, katika kumpenda Mungu. Kama ni kutoa, kama ni maombi, kama ni kufunga na kuomba, kama ni wema, kama ni kuhubiri, kama nini, kwanza navunja pale. Kwa hiyo linda sana kipawa ulicho nacho, usiache wala usimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo nguvu yako ndio mahali ambapo shetani ataingilia. Shetani hajapewa uwezo wa kutulazimisha. Shetani anaangaliaga kitu gani unakipenda zaidi, hapo ndio atakapokumalizia wewe. Lakini cha kwanza anafanyaje? Amalize nguvu zako, strength. Cha pili W, ili inaitwa W ni weakness. Udhaifu wako wewe ni kitu gani? Pamoja na kwamba umeokoka, pamoja na kwamba unaenda kanisani, wengine shetani alishawapiga zamani mtama. Kwamba wacha aende tule simlevi, wacha aende tule simzinzi, tuacha poteze muda. Najua Mungu wachanganyi. Mungu anasema kwamba ili ungekuwa moto au baridi. Kwa hiyo udhaifu wako huo ndio utakao kuua. Kwa shetani angaliaga kwamba udhaifu wako, kama ni wanawake atakujia hapo ndio atakako kumalizia. Kwa shetani sio mgumu sana vile. Katrida, ndio maana tumeanza na adui wa kwanza. Ukijiweza wewe, shetani hawezi kuja kwako. Uwe ni kituo cha mateso, matatizo, magonjwa na nini, anapita mle. Kama hujadhibiti macho yako, hujadhibiti tamaa zako, hujadhibiti ulimi wako, shetani atapita mle atakuletea madhara. Kwa hiyo stage namba 2, hatua namba 2, stage namba 2 ni weakness. Udhaifu wako ni kitu gani? Pamoja na kwamba unaenda kanisani, wewe ni mdhaifu sana. Ukisema kidogo tu nakasirika. Pamoja kwamba unaenda kanisani, asili imekutawala. Anajua pale ndio utakapopitia pale. Pamoja kwamba unaenda kanisani,
Ukiona wanawake wamevaa vimini unachanganyikiwa, anjua pale pale nitakapopitia. Pamoja kwa mnaenda kanisani, wewe ni mlevi namba 1, wewe yani mnakutana naye, yani huo udhaifu wako ndio shetani atakaopitia kukumaliza. Ndio bado tunasema maadui watatu wa Mkristo. Kwa hiyo adui huyu watatu wa mwisho ambaye ni shetani hana nguvu kama unavyomuwaza. Shetani ni kweli ana nguvu kuliko mwanadamu, ana akili kuliko mwanadamu, lakini ukimwamini Yesu hana nguvu, maana Mungu ametupa mamlaka ya kumkanyaga huyu maruhani. Hebu moja nisomee hapo Matilda. Mathayo ndio 10 mstari wa 1. Mathayo 10 mstari wa 1, neno la Mungu linasema hivi: akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu, wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Amen. Soma mstari wa 8. Mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure nanyi toeni bure. Na kuja tena kuwashambulia hawa wanaochukua pesa kwa shirika kwa mabasha. Tumepewa mamlaka. Mkristo yeyote anapaswa awe na mamlaka ya kumdhibiti shetani. Hana nguvu nampa wewe, maana kila kitu nasema ni shetani tu. Shetani anayokuambia macho yako yatazame, sawa, macho yanakuamba uyatazame, maana yako yatawale macho yako, tawala midomo yako. Shetani akulazimishi kusema, shetani akutazimishi kuona, shetani kuweki kwenye TV pale kwa lazima. Ni tamaa zako tu kuziendekeza. Shetani hana mamlaka kama unavyomuwaza, ila napitaga mle kwenye tamaa zako wewe. Yesu aliwapa mamlaka mitume wake, kwamba nimewapa mamlaka, na hii mamlaka fanyeni watoto wangu bure, wala msiwachaji pesa. Na kuja tena kwa watumishi wenzangu mnao wadai washirika bahasha za pesa ili muombee matatizo yake. Huo ni utapeli. Mungu amekataa. Kwa jina la Yesu Kristo uache, kalime. Kwa mtumishi kukuzuia kulima, kwa mtumishi kutumzumii kukufuga, huo ni utapeli. Muombee mtu apone, mwenyewe aje na sadaka ya shukurani, mwenyewe aje na ng'ombe wake kumshukuru Mungu, aje na mbuzi wake kumshukuru Mungu, aje na kuku wake kumshukuru Mungu, awe na chochote zaidi kumshukuru Mungu. Sio kwanza nipe nikupe, hapo na uza. Na Mungu hawezi kufanya hivyo. Anayefanya hivyo ni mganga wa kienyeji. Kwa jina la Yesu Kristo nakemea wewe mtumishi ambaye una tabia hii. Mungu anaenda kumaliza huduma yako, maana sasa maskini wataenda kwa nani? Yesu ametuambia nimewapa bure, toeni bure. Kwa nini unawachaji watu pesa wewe? Wokoka, kwa sababu kwanza hata hujaokoka. Hatujajua hata shule ulienda shule gani. Umelipuka tulipochukua hicho kimbora, na huo uchawi tayari umeshakuwa mtumishi. Huna hata rekodi ni wapo lisoma. Huna rekodi ni wapo alikulea nani? Bwana amenituma kwa watu wa Bukoba, kwa watu wa Kagera, kwa Lagwe hapa, mitume waliokuja kwa siri. Kwa jina la Yesu Kristo navunja huduma zenu za kuwachaji watu, za kuuzia watu maji, za kuuzia watu udongo, za kuuzia watu chumvi. Huo ni uchawi wa Kinigeria. Kuna kitabu nimeandika Imani Potofu na aina 600 za uchawi. Huo ni aina ya 600 ni miongoni mwa hiyo. Yesu hahitaji kiti la ponye mtu. Alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa mimi nitawaponya. Mbona unawazidi kuwawekea ndio wanazidi kuumwa? Maskini atapotea wapi? Ataponea wapi? Yesu akasema imekwisha. Nimewapa hii mamlaka. Hiyo nguvu tunaponyea watu sio ya kwetu. Mimi mwenyewe sijui mapepo yanavyomtoka mtu. Mimi mwenyewe sijui jinsi ambavyo kansa inamtoka mtu anapona. Yesu aliyewaumba ana uwezo wa kuponya. Wewe huna uwezo wowote. Basi kama unachaji, itakuwa ni kwamba shetani anafanya kazi na wewe. Kwa hiyo huyu adui namba 3, shetani, akishaangalia kwamba udhaifu wako ni huu, hapo ndio atakapopitia.
Sasa atapitiaje ile inaitwa opportunity, fursa atakayoitumia. Atatumia fursa gani kukukabili? Huyu mtu ni mlevi, huyu mtu ni mchawi, huyu mtu ana hasira, huyu mtu ana wivu. Anapitia mle nani aende amchokoze kama una hasira. Kwa hiyo anatumia opportunity. Atatumia opportunity ya weakness yako kukumaliza wewe. Atatumia opportunity yoyote shetani kukumaliza wewe. Kwa ndugu yangu, ili mdhibiti huyu mahurani shetani huyu, ili udhibiti majini, ili udhibiti mapepo, ili udhibiti mashetani yanayotawala nafsi yako, nenda kwa Yesu aliye hai. Mungu atakusaidia. Nasema njooni wote mnaoelemewa na mzigo. Una mzigo gani? Una matatizo gani? Kwa shetani akishajua kwamba atatumia fursa fulani, kama ni mlevi atapitia kwenye ulevi tu. Sasa pepo fulani ndiye aende. Sasa hiyo ndio tii ya mwisho, kustrike. Nani atakayeenda kumfanyia kitu hiki? Anatuma mjumbe wake. Ndio maana kanisani maajenti wanaweza kaingia, mwapi maajenti wanaweza kaingia. Shetani anasema kwamba amtume nani? Sasa ndio hii tii ya mwisho, threat. Nani atumwe? Jini gani atumwe? Pepo gani atumwe? Ndio nashangaa mtu anafanya vita ambavyo hata sio hadhi yake. Unafanya vita ambavyo wala hata vilingani na elimu yako. Wazazi wako wamegharimika kukusomesha chuo kikuu, lakini unafanya vitu vya hovyo, vitu vya hata vya nasale. Na wanajuta wazazi, maana wametoa mali nyingi kukusomesha. Lakini ajabu, shetani amekutawala, anakuburuza anakotaka, maana umekuwa mtumwa wake sasa. Lakini light leo hii ungempa Yesu maisha yako, Yesu atakusaidia, Yesu atakuinua, Yesu atakubariki, Yesu atakuponya. Hakuna tabia isiyoachika. Kama uliacha kunyonya ziwa la mama yako, hakuna tabia isiyoachika. Hakuna tabia inayomshinda Mungu. Na kunyonya by the way ni kuzuri tu, lakini kwa umri huo ukienda kunyonya watakutungia hata wimbo. Lakini kwa Yesu hakuna tabia inayoshindikana. Ukienda mazima, ukampelekea nafsi yako, ukampelekea mwili wako, ukampelekea akili zako, ukampelekea uchaguzi wako, ukampelekea matamanio yako, ukampelekea macho yako, mdomo, ulimi, Yesu atakusaidia. Kwa sababu yeye ndiye aliyeumba ulimi, na akauweka, na akasema utaitwa ulimi. Kwa mwamini Yesu leo. Kama utamwamini Yesu, maadui zako hawa wote Yesu anaenda kukusaidia. Maadui watatu wa hatari, ukianza na wewe mwenyewe, na dunia, na shetani huyo. Na wote hawa Yesu aliwashinda, na akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Simba wa kabila la Yuda, asiogopa matatizo, asiogopa uchawi, asiogopa majini, maana jina lake ni kubwa kuliko majina yote ya mapepo, ya majini, magonjwa yote ya hatari, yasiyo hatari. Jina la Yesu liko juu. Na ndio maana katika jina la Yesu Kristo kansa inapona, katika jina la Yesu Kristo magonjwa hatari yanapona, katika jina la Yesu mikosi, baraa, nuksi vinapona, katika jina la Yesu Kristo. Kitu gani ulicho nacho? Ni adui gani uliye naye? Ni mchawi gani anayekupoteza nafsi, anayepoteza amani yako? Ndugu msikilizaji, utawasiliana nami. Nimemwona Yesu akisaidia watu wengi sana wenye mabalaa, wenye nguvu za giza, wanaosumbuliwa usiku hawalali. Wengine wanalala wamesimama, wengine wanachukuliwa kupelekwa huko na huko, lakini baada ya maombi wanafurahia. Mungu akukuumba upate matatizo, Mungu akukuumba upate mabalaa, Mungu akukuumba upate mikosi. Hata mimi mwenyewe Mungu amenituma kama mjumbe wake kukuweka huru. Achana na watu wanaochukua pesa, wanaosema toa vitu ili upone. Yesu alikufia bure. Wokovu ni bure, kupona ni bure. Hospitali tu ndio watu wanachaji kwa sababu ya gharama, na ni elimu ambayo iko wazi, haina masharti. Lakini Mungu amekukataza kwenda kwa waganga. Unavyozidi kwenda kwa waganga ndivyo unavyozidi kupotea, na jinsi ambavyo vitu vinazidi kukuharibikia.
Kimbilia kwa Yesu aliyekuumba, kimbilia kwa Mungu aliyekuumba, kimbilia kwa muumba wako, Bwana wako. Hakukuumba upate matatizo, hakukuumba uwe ni mtu wa mabalaa kila wakati. Unashika vitu havishikiki, unashika biashara hii na kwenda vitu vingine vinaenda havieleweki. Mungu anasema kwamba kimbilia kwake leo. Kuna msaada, kuna msaada kwa Mungu. Wote wanaokimbilia kwake hawatupi, ila Yesu hatakulazimisha, maana kumekupa utashi.